CCM Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Kilosa, wananchi wa Wilaya ya Kilosa hususani Dumila, CCM oye! Umoja wa Vijana umekuja kwenu kuwashukuru na kuwapongeza kwa uchaguzi uliofanyika 2015. Tumekuja kuwashukuru Umoja wa Vijana na wananchi kwa ujumla, CCM oye! Tunawashukuru kwa uchaguzi mzuri mlioufanya, mmeweza kupata ushindi wa kishindo kuanzia rais, madiwani na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini vile vile kwa ujumla tumekuja kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Morogoro, CCM oye! Tutakuwa nyinyi wafadhila tusipokuja kuwashukuru nyinyi ambao mliotupigia kura tarehe 25 mwezi wa 10, 2015. Nataka niwaambie wanadumila, inawezekana hamwezi kufahamu, hamjui mkoa wa Morogoro una kata ngapi. Mkoa wa Morogoro una kata 214. CCM oye! CCM imeshinda kata 165. CCM oye! Wapinzani wao wana kata 49. CCM oye! Tunalo jambo la kujivunia, wana mkoa wa Morogoro, wana Dumila, CCM oye! Lakini vile vile nataka niwaambie, tunayo majimbo ya uchaguzi 11. Tunayo majimbo ya uchaguzi 11. CCM oye! CCM imeweza kushinda majimbo 8. CCM oye!